Mimi nakujengea nyumba, najengea family. Yaani kae tupo yani. Unacheki vile nimekuwa nikichangamka. Pesa zote unapatanga unapelekanga wapi? Kazi ni kwenda kulala na madem, uende ushinde umevuta bangi, uende ushinde tu unaduka pombe, unashinda tu basi. Bangi remote. Pesa yangu angalia salon. Sijakuwa nikienda salon. Nimekaa na nywele sijui miezi ngapi. Utanifanyia nini? Au napunguza volume. Ongea. Mbona unanifanyia hivyo? Mbona unanifanyia hivyo? So, rewind. Rudi home.